Na diyo tunauliza wale ambaye sasa wako. Ile kazi Rigathi Gachagua alifanya mwaka mbili. Ya kupigana na pombe. Ya kuokoa watoto wetu na vijana wetu. Tafadhali. Hata kama mtaki Rigathi Gachagua, wacheni hiyo kazi yake isimame. Isaidie watoto wetu, si ndio? Todo hao vijana wetu walikuwa wamepotea kwa pombe na tumefanya kazi mingi sana. Na nimeona hiyo pombe imeanza kurudi. Watu wamenisugumzia leo asubuhi. Oh, kiongozi wetu tangu waza kusumbuliwa hiyo pombe imeanza kurudi. Ningetaka kuuliza wale wako na nafasi ya kuhudumia wananchi. Msirudishe hii pombe. Ati ndio kazi ya Rigathi Gachagua ionekane ni ya bure. Kwa sababu Rigathi Gachagua mwenyewe hatumii hiyo pombe. Bibi yake hatumii, watoto wake watumii. So siye mnaumiza, mnaumiza watoto wake. So tungetaka kuuliza tu kwa heshima. Tupate nafasi. Na hata bwana Ndegwa Wajiru amesema hata rais hatu na shida na yeye. Sisi unajua tunataka tumpatie nafasi. Hiyo miaka tatu zile ahadi alipeana afanye nini? Atimize, si ndio? Ndio arudi kwetu tena, si ndio? So kila mtu apewe nafasi yake afanye kazi yake. Kwa sababu sisi tulitoa ahadi mingi sana. Na mimi ninajivunia ya kwamba katika kazi rais alinipea ya kahawa. Tulifanya kazi kubwa sana ya kuleta reforms na coffee bill 2023 iko katika bunge la kitaifa na tulifanya kazi sana na Seneta Murango na Sheri na wengine muongeleshe hawa. Ile speed walitumia kunitoa. Watumie hiyo speed kupitisha hiyo bila ya kahawa. Ipitishwe na usiku yako kwa Kenya gazeti. Na asubuhi rais apelekewe aweke nini? Si ya kunitoa ilikuwa haraka sana. Hii ya kahawa imekaa mwaka moja. Sasa tunataka kuwauliza wabunge wetu, hasa wale wametoka hapa kwa Mlima Kenya, pahali kwa kahawa. The same speed and efficiency that you displayed in the National Assembly to impeach Rigathi Gachagua, use the same speed and efficiency to pass the coffee bill 2023 to become law. Use the same speed to pass the cooperative law bill of 2023 ambayo itatusaidia kutengeneza mambo ya usimamizi wa cooperative societies. Iko pesa tulipitisha ya kulipa madeni ya wakulima wa kahawa 7 billion. Ikawekwa 2 billion. Nauliza wabunge wetu, ile mtisha mlikuwa naye ya kuamka mapema na usiku kututoa kwa kiti, muende mpiganie hiyo pesa 5 billion ikuwe 7 billion, tulipe madeni ya wakulima ya kahawa wakuwe free.